Nilipoviwa pamoja na washukao shimoni. Nimekuwa kama mtu asiye na msaada miongoni mwa waliokufa nimetupwa. Kama waliouawa wanalao makaburini. Hao ambao wao huwakumbuki tena. Wametengwa mbali na mkono wako. Mimi umenilaza katika shimo la nchi, katika mahali penye giza la vinindini. Ghadhabu yako imenilemea. Umeniteza kwa mawimbi yako yote. Wanijuao wamenitenga nami. Wamenifanya kuwa chukizo kwao. Nimefungwa wala siwezi kutoka. Baba kanuja na mwanao Yesu Kristo, roho ya kina nasema ya kwamba umetesa mwili wake, roho mwili wake tuko na yeye. Roho yako iko mkononi mwako. Napo ina kulikawa kwa kulinda hii. Bariki mkoo, bariki jamii, bariki ambao wamebeba mwili. Kwa pena na Yesu na umata kwa mimi. Amen. Kwa zimika, siku zangu zimekoma, kaburi hii tayari unipokee. Baba karejea mwanao Yesu Kristo, roho yake inasema kwamba roho yake imezimia, Mungu wa rehema kaburi iko tayari kumpokea. Bariki zamani yake, bariki jamii yake, kwa pendo la Yesu na mata kwa mimi. Kwako Mwokozi nakuja.